Baada ya kushushwa kwa scouti mkuu kunako klabu ya soka ya Simba Mary's Dadaab, so far tumeweza kuona kwamba Simba inaendelea na mikakati mbalimbali ya kuhusiana na kufanya usajili ambao utaukuja kuwa na tija, hasa katika matakwa yale ya kocha Lobetinho Olivia, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa ikiwa inazidi kupamba kasi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kunako klabu ya soka ya Simba, hasa kuhakikisha wanakuja kuleta heshima kubwa ambayo iliweza kutoweka hivi karibuni. Simba imeonekana kushuka makali takribani misimu miwili mfululizo, so far Simba wakiwa wanaendelea na maboresho makubwa ya kikosi chao ili kuhakikisha wanakuwa imara, hasa katika safu ya ulinzi, viungo pamoja na mabeki. So far tumeweza kuona kwamba ndio target kubwa ya kwa sasa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, ambayo ikiwa inanolewa na kocha huyo Brazili. Moja kati ya taarifa ambayo inazidi kupamba kasi ni kuhusiana na mchezaji ambaye hivi karibuni aliweza kuingia katika tetesi kubwa sana, hasa ya kuhusishwa na kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Tuliweza kuona kwamba tetesi zilikuwa nyingi sana, hasa katika social network mbalimbali, lakini pia tuliweza kuona kwamba jitihada mbalimbali zilizoweza kuonyeshwa na uongozi wa klabu ya soka Simba kumhitaji mchezaji huyo pindi dirisha dogo la usajili lililopita. Simba Sports Club iliweza kufanya jitihada mbalimbali za kuweza kuhakikisha wanamsainisha nyota wa kimataifa kutoka taifa la Congo. So far ni moja kati ya nyota ambaye yuko katika klabu ya soka ya Daran Professional huko China, ambaye aliweza kuzua gumzo sana katika social network mbalimbali, lakini pia tuliweza kuona mengi ambayo aliweza kujili, hasa kati ya mchezaji na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia tuliweza kuona kwamba mchezaji huyu aliweza kusaini mkataba wa awali wa kutumikia klabu ya soka ya Simba, lakini hakuweza kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Moja kati ya update ni kuhusiana na Cesar Lobby Manzoki, moja kati ya professional player ambaye hivi sasa yuko China, ambaye aliweza kuzungia katika headline kubwa sana pindi alipoweza kuhusishwa katika tetesi za kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Moja kati ya taarifa inasemekana ya kwamba Simba Sports Club kwa sasa iko mbioni kumalizana na nyota huyo ambaye ameweza kudumu katika tetesi kwa muda mrefu kwelikweli, huku kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba akiwa ameweza kusisitiza na kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wafanye jitihada za haraka kabisa kuweza kumsainisha nyota huyo, kama kweli Simba Sports Club ikiwa inahitaji kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia wakiwa na nia ya kuweza kutinga hatua ya nusu finali ya club bingwa Afrika. Hivyo ni moja kati ya update kubwa ambayo inazidi kupamba kasi katika anga za kiburudani na michezo. Karibu wana familia ya michezo, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment. Tuambie uko wapi na unapata habari.